Indichapaticio, indichapaticio, indichapaticio ugali. Indichapaticio ugali, indichapaticio, indichapaticio, indichapaticio ugali. Indichapaticio ugali. Yes. Please welcome to our YouTube channel. This is Diga Dimitri's family. If you are new here, subscribe and turn the notification bell. Yeah, and today, tuko kwa kitchen. Ati nilisikia unaita our humble kitchen. Yeah, it's a humble kitchen. Aina mambo mingi. What's up, guys, manze. Once again, is Mama Twins and Gadimiti once again hapa manze. Na tuko ndani ya our humble kitchen manze. Kwanza leo hata nianze na kicheko bana juu. Unajua kuna mtu niliona pande moja hapa alisema ya Mama Twins atuwezi nunua meko. Nikamwambia by the way, sisi tunaishi our own life. Tuishi maisha ya wengine. Utajifanya mtu mwingine uende hivyo uchomo au sio? Kwa hiyo life ni kile tunataka. Sisi tunanunua. Sasa ni venye God atatufikisha hapo. Ukifika tutanunua. Ukifika hapo tutanunua. Bora nitakula ifanye nini? Kuishi Nairobi ni mdogo. Mdogo. Hadi shughuli jipe. Nilisikia kwanza alisemaga tu kununua nani sufuria nani? Nandumi. Inaitwa Nandumi na sijui. Zinitakwa jeza sufuria nani? Nani ya tujui, si tunasikia. Nani sufuria? Nani stick sijui ni nani sufuria mani nani nini? Nani sijui zinaitangwa. But mumeleo hizo sufuria, zile sufuria zenye za kidigitali. Si God hajatufikisha hapo bado, safari bado, lakini bora ni msombere hivyo. Ndiyo tunasema we are on our humble kitchen manzemu. Na zi tunambia mafans wenye wanazidi kutusupport manzemu. Wanazidi kutusupport kwa njani. Mgini watiki, akiwa na hiyo expectation kubwa, ataona kimeko hapa. Kifriti kimeja kuja, tunatomua tu mavitu. Unajua kitu moja, maselebu wengi Kenya wato. Safari bado. Selebu wengi Kenya wanatesekaga jua nini. Kushi maisha yenye si yao. Una pressure, yani mafans wanakupressure mpaka unaona ai unaweza kufa na ndio unaona anakufa na depression. Aha, lakini sisi tunajijua ni serious. Sasa leo tunakula. Unataka ku expose nyumba yako eti kama si kubwa, sijui kama haina hizo mavitu kubwa. Vitu kubwa. Internet inapeanga watu pia pressure sana. Atokimbizane na kabua Jesus. Eh. Ai yes, tena God hajatufikisha hapo. But akitufikisha mtaona tu. Kushi Nairobi tulisema ni mdogo. Mdogo. Slow by slow. Uh-huh. Hadi shughuli jipe. Uh-huh. Unatoka kwa rento. Uh-huh. Unaenda kwako. Sasa hapa leo tuko na msuri. Inazaka hivyo. Ona wa humble kitchen leo tuko na nini? Chapati. Aya, tulianza kwa street. Kutoka hapa, tukapata kanyumba ketu kadogo. Goda katuinua. Bado tunapada. Mm-hmm. So venye God atadea kutupadisha, tutakuja kuchange everything, hadi sufuria. So hizi zimeiva, nataka kutoa kwanza. Ama kama kuna mwenye ako nazo mbili, anaweza tupatia moja. Kwa sababu sufuria enye tunatumia bado ndiyo hiyo. Hizi zimeiva. We, ni nini unapika kwanza? Guys, have a look. Kenye leo tunakula ndani. Ona wa humble kitchen. Ona wa humble kitchen. Tunapika nayo. Ai, hii ni bora cabbage wase. Tunapika cabbage na maharage. Ye? Yeah. Cabbage and beans. Hapana. Sinakaa poa? Kwa unachoma bana. Inakaa poa. Sema ni mahamri. Sema tunakula mahamri. Aki kuna mwenye tuwa taona hiyo kifuniko yangu. Na venye nakapenda. Si, ni kama tu nini. Hizo vifuniko za kawaida, sio? Eh. So leo tunapika chapati guys. Chapati madodo. Muko welcome. Na mjua niliwaambia mjua Mama Twins ako na dumbo. Sasa leo nimesema tunakula chapati na dengu kamande. Yeye akasema hapana, hamtapika chapati na dengu kamande. Mtoto ameitisha maharagwe na kande. Na chapati. Sasa mimi ni nani? Sasa tuende naro. Masazikia nakuwa kana cravings. Awe na wewe unakuwa na nini? Mama sasa mimi unanichekesha bana juu. Eti nataka maharagwe. Kwa chapati tunakula ngapi? Acha tuone ndio. Na zihesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Chapati 13. Na hii, mwesa. Ni chapati 13.
So guys, tuma... 13 divided by 4, watoto sio na kula za kamoja. We? Watoto hawakulagi sana. Nataka ikiiva ya kwanza ya pili. Stivo? Brass? Kwani brass amelala? Chapati lazima tukule. Aya, ziki yenye zinaiva za kwanza ni zenyu. Za kwanza mbili ni zenyu. Kahura rogeo ni yangu, kahura rogeo ni yangu. Sani yako ama ni ya watoto? Kahura rogeo ni yangu. Ni watoto. Mnajua kale katapao kadogo kanaitao kahura rugeo. Kahura rugeo, hebu ambia hawa watu ni gani? Si ni ya kwanza, sasa kuna watoto. Hiyo ya kwanza ni yao. Kwanza wacha nikuambie. Sisi tukiwa wadogo. Kuna video moja nimeachilia pale kwa YouTube ya Safari Academy, ndio naangalia vile inafanya guys. So guys, wacha niwaambie tukiwa watoto tulikuwa tunaitaga chapo. Chapo linali na mbimwi. Sasa mimi tukiwa kwetu wadogo manze. Eh? Wakati tulikuwa tunapika chapo manze. Mimi nilikuwa najuaga. Acha nikwambie kweli. Unaona mimi nilikuwa najua wakati tunapika chapo. Mama yangu alikuwa anatuoshaga. By the way guys, acha niwaambie kweli. Siku tulikuwa tunapika chapo. Mama alikuwa anafanya kikojoi vanya. Anaanza anaoga yeye kwanza. Anatuosha kitu yenye ijawahi fanyika kwa hiyo wiki. Eh? Alafu tuko tunatumago kuni, naona kuni. Alafu ni mbona nyana imba akifagia pale nje, unajua leo ni kuzuri eti. Nimeuona mkono wa Bwana. Nimeuona mkono ukieni. Sasa hii moto sasa. Anza kuwekelea mbero, anza kuwekelea mbero manzi. Na leo guys. Yote niongeze. Hizi chapo zinanikumbusha vitu mingi sana. Wachani niwaambie, hizi chapo zinanikumbusha vitu mingi sana. Wewe unajua nilikuwa napitia. Ngoja nikwambie kwanza kitu moja. Nikwambie kitu moja. Mimi nakumbuka tukiwa na brother wangu anaitwa Benson Ndungu. Wakati tulikuwa tunapigana chapati, tulikuwa tunakaa hivi tu tunakaa kidogo, ananiuliza leo tunapika nini, na mwambie ni chapo. Anakimbia hiyo kwa barabara anaruka. Yaani chapati ilikuwa na heshima yake. Chapati ilikuwa na furaha. Yaani mpaka nikiwa kwa darasa nilikuwa nakaa hivi nauliza best yangu, "Yeye mnapika nini leo?" Hadi chapati. Mimi nilikuwa nakosana na best zangu. Ili wasikuje kwetu. Unajua mkikosana hawatakuja. Aha. So nilikuwa naanza kutengeneza uadui mchana. Aha. Nikijua ni chapo. Mwa disata siki. Wanaona kapenye tukua tunaona gederi. Hey, chapo ilikuwa na heshima yake wewe. So guys, nani anaangalia venye chapo huwa zinapiko? Nilianza kama sija nini? Si kushoot. Hapo mwanzo. Kwa nini huku shoot? But si bara wafuate process. Si wabia sonaona zimeroliwa kuwa? Sipo, kuja, ndo hizi chapo, kuja ni mkure, za kwanza za pili nimewapikia, hizi ndo zimetokia za kwanza, za biri za kwanza, nimewapakia mafuta kwanza. Sipo, kuja kitchen, kuja mkure, kuja. Wacha niwapee kwanza, sitaka murale kama hamu. Please, Steve amekuja. Kujeni mchukue chakula kwanza mkure, kuja uchukue. Huyu mmoja amelala, kwani huyu? Baba usilale kama uchakula. Ngoja, kuna mmoja amelala hapa. Haya, chukua chapo, hii ni kijiko yangu ya kuweka mafuta. Chukua mkaa hapo kwa kiti. Ngoja. Huyu mwingine. Kati ni babako. Ngoja, ngoja, ni huyu. Kati ni dadi doi chakura. Ile chapo ingine itashura. Atuyo anataka apembelezo, atuyo anataka apembelezo we. Siku ya kukura, siku ya chapati ipembeleza nagwi, siku ya chapati ipembeleza nagwi. Ndiyo, babangu, ukude. Sidiyo? Stivo, mutayakeria, na utamchoma, kati ni kuwa baba. Ati mtola masanya imeiva. Kwani mtu analalaka akiwa ameshikilia. Ati ulisikia wapi? Ndio hii.
Uwe anakazirika siku ya chapati huyu. Baba soga huko. Musichomane. Soga, kiti ni kubwa. Soga hapo. Soga ukure. Si umbembeleze vuna mbembelezaga. Amina, masaa zingine nachokanga kubembeleza. Kutoka asubuhi akienda shule. Ushinde ukibembeleza. Kama leo sirikataa kuenda kama hajabeba chai, mayai. Eh? Alikataa kuenda. Unaona mbele mwenzake, unasikia je chapati? Siku ya chapati iko namna gani? Hebu niambie leo chapati iko namna gani? Stevo. Mbisi, eh? Adikwaje? Ayayayayayayayaya. Finally kijana akaamua kuchukua chapati, ndio huyo. Nani moto? Huyu ni twins. Mmoja anaitwa Breso na huyu ni Stevo. Wacha turudi kwa mama. Eh. Hizi zitaiva zote warai. Kai, kwani zimebakisha? Aya, umechomeka? Pole, wekelea kwa sahani. Eh? Sasa shida yako wewe na wewe ni gani? Una shughuli na nini? Na boga. Na hiyo tabia inatokanga wapi? Yeah. Eti kwanza ukure kafu. Wacha kwanza nifunike. Eti ukure chapo kafu. Lazima ukure chapo kafu kwanza usikie umekula chapati. Zikura ukiwa umemix. Cheki, wamebeba tapu wakaata boga. Shida yenu hakuna mwenye anaaminiki anaweza tapwa na mwingine. Sasa mumeenda kufight. Kujani mkure. Munapigana siku ya chapati. Hey. Siku ya chapati natakaga. Siku ya chapati inakuwa ni siku ya furaha. Kujani hapa? Wawa, wawa, wawa. Maira nakakutire vete ketieno wa horo ni uki. Kazi tu ni kupimana kufu. Sipo mumeche nani boga? Mumechukua tapo tupu mkaeda. Kama hamukuri nitakura. Shauri yenyu. Eh. Hawa wanajua wamekuja wamepata wakati chapati ziko. Unajua twins wamekuja wamekuta wakati chapati zinakurao mara mbili, mara tatu ama nne kwa wiki. Mm. Sisi chapati tuko tunakuraga December. December tu, December. Eh well. Chapati ilikuwa imepewa heshima zake. Lakini si kwetu tulikuwa tunakula sana. Eh? Kwetu hatuko tuna si tulikuwa tuna mamangu alikuwa anapika sana. Although, mm-hmm. Unaona kasava? Mm-hmm. Alikuwa tulikuwa tunaendea kwa shamba. Mm-hmm. Tunazitoa hiyo gozi, tunakatakata, tunaanika. Meanga? Eee. Mm-hmm. Tunaenda kusiagisha. Mm-hmm. Tunanunua kauka kadogo kagano, tunachanganisha. Yeah. Sasa tunakula hili jambo. Na inatoaga nilipoa hata uwezi. Eee, na mama Twiza najua kupika chapati bana. Leo, wacha ni kusaidia. Ai, kwa hivyo unafanya saidi gani? Sina kausha kwanza, wewe kama hutanisaidia. Ai, watoto wameacha chakula, wacha mimi niwakulie bana. Eh. Wameacha boga ni kama wajani. Tumezoea kupika na kamande. Siku ya chapati. Na wewe wacha nikwambie kitu moja. Kuna kitu moja nitakwambia. Karuluma alijua, unajua Karuluma alijua siri yetu ya chapati. Mm. Alijokifungua barko, unajua koko chini wanaona mlango wa barko uko wapi. Baadaye Karuluma. Karuluma na Boni wanajua siku ya chapati tukipika. Wanaonaga tukipungua nikipungua ibarko na wanajuaga ni siku ya mbero. Na barko lazima ikae ikiwa imefunguliwa. Mm. In case ni yake moto miti excess. Hiyo moshi sky kwa nyumba ilele. Mm. Nipake mafuta kwanza. Imagine namaliza tu saa hii. Hizi si chapo miki. Ona penye nini. Naona kumunisha kupika chapati. Mi wacha nikwambie mamangu hakunifunza hata kidogo. Nilijifunza. Yeah. Unajua ni mimi ndiye peke yangu kwetu. Mhm. So sisi kama mamangu alikuwa anaona ananitesa. Mama vijana wote. Hii kitchen yako nyenye unaita humble kitchen itakuja kutuchekesha. Ati hebu sema ati nitaka waje. My humble kitchen. Wewe unasikia vile ulipewa msomo na fanu wako? My humble kitchen. Nani ashaiona ya serebi inakaa hivi? Ati sini hapo kitchen. Na tunaanzia. Mwenye tumejaribu. Hey, by the way msikuwe mkitu chakelea hii jikoni. This is a humble family man. You need to understand. Imagine tuko na. Hata tumejaribu. Hebu niambie kwa chokora wote wa hii dunia mzima. Mm. Sisi ndio tuko na tu wa kwanza kupata kama hii. Eh?
So wapi tulikuwa tunapika na by the way guys tulikuwa tunapika na mikebe zingine pale Uhuru Park. Wewe unakumbuka tukipika na hiyo mkebe? Mm. Eh? Hii. Na unajua kwanza tuko na vitu tatu za kupikia, tuko na backup tatu. Tubaiza tuko mi, mama Twizy kwanza ndo alitoa hii ujanja yote. Akaniambia kadhimiti. Badala tununue meko ile kubwa, tununue gas mbili za proga na koko. Koko inapika hii side na hii side nyingine. Hiyo ni meko mzima. Unaona ni meko mzima inapika hii side na kibuyu yake ndio hii. Kibuyu. Ndio hiyo kibuyu yake anajazaga mafuta hii side na hii. Na anapika na hii gas imejaa na hii. Kwanza inapika haraka nifanye sahi mafuta imeongezewa. Lita ya hii kibuyu inatoka 250. Sisi huko kwetu tunaweza pika 258. Hebu sikia mama Twizy aliniambia ati tusinunue meko tukue na gas mbili na hii koko kwa sababu inasaidia hapa ni pa chapati. Hapa ni pa mboga, hapa ni pa kachai, pale ni pa extra au sio? Mhm. Lakini wachane niwaambie kitu moja mafans wenye mna watch hii video. Usiwahi kimbizana na watu wengine ati uliona kaduajiza zako na meko kubwa, ako nyumba kubwa. Wewe waende fame, wachane niwaambie kitu moja. Watu celebrity wanaonekana kama sio watu, but celebrity ni mtu kama we. Na tukipatana barabara wacha kuniomba 50 bob. Wewe nikaonge 50 bob. Celebrity si pesa. Ni ukweli. Wapi ukweli? Celebrity is not money. Jina kubwa bila pesa. Na hakuna kitu baya kama uko na jina kubwa na una pesa. Jina kubwa bila pesa. Awe mpika chapati, wacha mambo yapo. Kuna mtu hapa na jina kubwa lakini pika chapati, pika chapati, pika chapati. Basi nikumaliza na maliza. Ni kama na suspect Karuruma ko area. Nimebakisha 1 2 3. Nipake mafuta tumalize. Ai chapali na ali na mbimwi. Mama Twizy mzee unajua kupika chapati bwana. Ai. Nikumaliza na maliza. Hii chapati yote bwana. Guys, sasa nikikia kupaka mafuta. Yeye ndiye sasa wameshakula. Na ninajua. Mimi nilimwambia simu hapana. Pia bidii ukue mkubwa ununue iPhone, hata maybe hiyo. Acha niangalie kwa balcony. Karuruma anaweza tokea balcony. Unajua balcony aliniambia. Wewe Karuruma, acha nimpigie kwanza nimuulize kama ako inadi. So guys mazee nawaambia mkuje chapati. Leo chapati ni nyingi huku. Lakini Karuruma tuliwakaribisha. Ndio tumepika chapati nyingi. Karuruma anaweza ingia na anakulaga tatu. Boni tatu. Hii tutabaki na ngapi? Wewe mwenye unatuwatch. Unataka chapati ngapi? Lakini unajua si leo niko na fulani siku ya chapati. Chapati, chapati. Chapati, chapati. Chapati, chapati. Nimepika kare kadogo. Siku ya chapati tunakaaga jikoni. Lazima nikae rada. Juu mama anaweza kulia zingine jikoni na muogopa. Unazikongesha? Ni kama uko na vita nazo. Ati? Unakongesha kama ni vita ya Vietnam. Ati Vietnam? Vietnam. Kule hata unajua Vietnam. Nasikia gasifa. Imagine nimemaliza. Haraka aje. Sasa ni kupaka mafuta. Haraka aje. Si ni kupaka tu mafuta sasa hii. I'm done. Kupaka mafuta nayo ninayo. Hey. Hizo chapati ziive haraka tukule bwana. Tusherekee. Nimeshamaliza. Anakuja bora bona na pe mmoja. Niyo yu amakagia kutida kila karai. Kana kuanga katempa. Kila mtu. Na maneno yake. Sipo kunyoni na hiyo thamos. Nilikuwa nimeifunua ikowe. Ama niwape kikobe? Kikobe na chai imepoa?
ama unaogopa kurusha mdomo? Siwezi kupea kipimoto. Nilifunua saa ngapi nikianza kupika? Nyam, chapati, chapati. Chapati, umepika? Si wacha nimalize kupika kwanza. Umepikia. This is Humble Kitchen ya Mama Twins. Inaitwa Humble Kitchen. Nilisikia unaita Humble Kitchen. Humble Woman. Na kwani zimekuwa niko venye zilikuwa pale. Na niliambia watu hivi, mkanyanga vitu zote na msijaribu kukanyanga the Humble Kitchen of Mama Twins. Eh? Ebu umesha mtoto dhambi bon. Ah, tukoje ni mese. Umesha dhambi bon chapati. Ni dhambi bon. Eh. Ni dhambi bon huyu wewe na wewe. Ama ni second. Ni second ama ni third baby? Sijui yataitwa aje. Ni second, sijui ni second born. Na unajua jua twins, sasa naona kama ni third. Third baby. Mm. Haya, ndio hiyo shughuli ya mafuta imeanza. Mhm. Hata mhm. Mama Twins Humble Kitchen. Nakwambia nimeanza kuweka mafuta. Unasema kabisa. Tai. Kwanza na hii nimeshuhudia magari. Sasa nipunguze moto. Umejizibu sana. I can be a cooker. Ni cooker ama ni cooks? Cooks. Sasa huyo mwenye alikuwa anakuja na hiyo kizungu. Unaona kama inaweza? Aje. Eti cooks. Mhm. Mazungu. Nao walitukulia jaro. Kwa nini? Si ageitwa tu kuka. Sasa cooks ni kusema aje? Cooks ni kupika. Na mpishi anaitwa hivyo. Mhm. Cook. Breast. Mama uchukua chai. Breast. Hata kukushea. Sasa dege ni ya nini usiku? Ni nani yoni anti anaitana? Sibia. No yo anti, anakonekuja. Anafunguliane. Kuja. Karim. Haya, ni nani huyo? Anti Sitirama kuja masanya tunapika chapati sai. Hey. Goda nimumulike. Unaona wageni wameanza kukuja siku ya chapati, kweli wamesikia hadi mpaka anti amekuja leo. Wamesikia harufu. Kuna mama mwingine alikuwa anatuambia, lakini hiyo ilikuwa matusi, eti tunafuataga harufu ya chapo kwenye tunaisikia tunaenda hadi huko. Ai, mama mgani? Sikwambia alikuwa anaenda aje. Wa kwenu kesho. Nini na nyinyi mnaendaga na harufu ya chapo kwenye mumeisikia? He. Ni huyo. Haya, kwani unafungua nusu nusu? Hii saradi yako imemwagika, siko nimefunika, nimefungua kufunika. Hai! Kwani unafungulia mgeni aje? Hey, I got the good auntie. Unakuja siku ya chapati kwa ulikuwa umejua. Umesikia jarufu ukiwa wapi? Auntie, unexpected visit. Auntie, unakuja siku ya chapati. Na ame time. Namba ya? Si simu anajua pateni yake. Nataka nikufungulie. Wacha. Nilikwambia usimuonyeshe kuchora. Hey, Mama Twins zitawai hiva. Guys, nimemaliza. Eh? Nimemaliza, imagine. Wewe hukuti kitchen? Nani? Wewe. Kuja tupike chapo. Umekuja kukula? Na mumejua jana Karuma tumepika chapati. Kwa nini ukule kitu hujaswatia? Lazima upike. Eh, chapati inavuta kila mtu. Hebu mwambie lazima upike. Tupene heshima, tupene heshima. Mgeni akikuja atoe chapati kwanza. Yes, wengine ndio. Ah, wacha nayo. Tuingie ukule moja. Enda kwani. Kwa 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 moja.
Piga, imbia chapati, imbia chapati. Chapati, imbia chapati. Utanichoma haka na mafuta nikimbia chapati. Mimi nasikia joto mingi. Chapati sio ugali. Ati? Ili chapati. Hebu kuja uimbie, kuja hapa, kuja uimbie, kuja uimbie. Pata tuimbie huyu baba. Chapati sio ugali. Ndio mimi nimechoka mimi. Kuja tuone nikaidie eh. Kwenda kuja. Haya, wacha tusikie mbaya huyu. Ati ni gani eh? Ili chapati sio ugali. Ili chapati sio ugali. Ili chapati sio. Ili chapati sio. Ili chapati sio ugali. Ili chapati sio ugali. Ili chapati sio. Ili chapati sio. Kwani chapati inaimbiwa sana masi? Mimi nakwambia nasikia nimeswet. Eh? Mimi nasikia nimechoka hadi sasa. Kwanza hadi umenisaidia nini? Tuanze hapo. Nini wa kukura? Nini wa kukura si nafaa unanisaidia? Sasa nasikia nimechoka yako yote. Hadi nasikia tupo imeswe. Karisha siana. Hii saa tatu inaenda. Ni mapema hivyo. Saa tatu haijafika. Imagine. Na tuko bado ndani ya hiyo hambo kitchen. Nai, lakini si nimejaribu, si nimemaliza. Tuko ndani ya Mama Twins Humble Kitchen. Kia ina siku odaa hizi mabiti za cabbage kwa sinu. Ita si odaa tu. Si bora ni Humble Kitchen yako. Kuambia Mungu na si, hebu ambia watu na shukuru Mungu, kuna siku ulikuwa unapikia mikebe. Yeah. Kwenye tumetoka dobari. So mi hadi ni kishuru wa kusinanga. Yemi huwa na shukuru tu Mungu kwenye niko nayo. Najua kuna mwenye hana. Anapika na stop kwanza inaripuka. Anapika na stop kwanza inaripuka. So unafurahia Mungu. Na kuna fanu wako moja alisema ati Mama Twins, kwa nini wewe ufanyi scrubbing? Hai, mimi nakwambia na sai mimi nimechoka kabisa. Mimi sitaki tena. Eh? Nimechoka. Hata nikae chini. Hata nimemaliza. Zimeisha? Hai, wacha tu tukakule sasa. Guys, hey guys, manze Mama Twins amemaliza kupika chapati, sasa ni wakati wa kukula. Kila kitu kwa sababu. Hebu nioze, wacha tuone the final product ya Mama Twins. Na chapati mpaka zimeimbiwa kuimbia wimbo. Hey. Mama Twins. Wacha tukuje tuzione guy. Simeiva poa. Ndio uko mwisho. Haya, endelea wimbo, twende. Mtu wa wimbo kwa ya master. Ni chapati sio ugali. Eh. Ini chapati sio ugali. Ini chapati sio ugali. Ini chapati sio ugali. Ini chapati sio ugali. Ini chapati sio iyo. Shika. Watu wakakule. Utaweza kubeba? Chumbe usimwage. Goja. Haya, goja. Sio ugali. Ini chapati sio. Ini chapati sio. Ini chapati sio ugali.
Ini chapati sio ugali. Ini chapati sio. Ini chapati sio. Ini chapati sio ugali. Ini chapati sio ugali.